Moja, mbirta tumoja. Moja, mbirta tumoja. Katoto nite kwa kutu ininga ba serikali. No jokes. Haba serikali ni wakumi handa. Na anye ni nkume rianje. Madamu na chasina na wana. Afande, salute. Can I join you? I hope it's okay. Thank you. Yes, I'm here anyway. Otio. Chasina, riomuka, nenyo mate. Kona, muevare ba boys, muevare. Chichaka mchaka nyoti kachiza hoka. Eka toto, hemba arifi. Herap. Mumbe mkono tiku mayaku za. Mungu ataba hatuma katoto yaf. You're not fit. Give him some juice. He will be fine. Yabare mzei, na najia na mwenu. Katoto ya hereruka. Katoto had died, sure. You say me and swimming are not friendly. Yes, yes. Anyway, see you later, bye. Thank you. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy.